Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amefafanua kuwa masomo ya mashinani ambayo walimu wa shule za umma wameagizwa kufanya kunradhi hayanuii kufunza mtaala. Magoha anasema kuwa mpango huo unalenga kuwafunza watoto maadili na taaluma mbalimbali. Kauli hiyo inajiri huku walimu wakijitokeza kujisajili kwenye mpango huo. Makori Ongechi anasimulia. Hawa ni walimu wa shule za msingi na upili katika kaunti ya Nakuru ambao walijitokeza leo kusajiliwa katika mpango wa serikali wa kuendesha masomo mashinani kulingana na maagizo ya TSC ili wawasaidie watoto walioko nyumbani kwa sababu ya msambao wa COVID-19. Beatrice Bota ni mkazi wa mji wa Nakuru na mwalimu katika shule ya sekondari ya Kenyatta mjini humo. Tunatarajia kuwa zoezi lenyewe litakamilika vema ili tuweze kupewa ile allocation ya wanafunzi ambao tutafundisha, na tuko na hamu kufanya hiyo kazi sababu ni kazi ambayo tumeizoea tu. Na huku walimu wakitafakari mwongozo uliotolewa, waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema lengo la masomo haya si kukamilisha mtaala. You have a standard 4, standard 7, standard 8 together. One teacher. Which syllabus do you want to use? It is your head. Tume ya kuajiri walimu nchini ilitoa mwelekeo huo ikiwataka walimu kwanza mpango wa kuwafunza watoto mashinani bila kuwalipisha wazazi ada. Magoha alisisitiza uwezekano wa kubadilisha tena kwa siku ya kufungua shule kulingana na msambao wa corona utakavyokuwa, huku akisema huenda wanafunzi wa vyuo vya kati na kiufundi ambao walikuwa wameratibiwa kufanya mitihani yao ya NEC na KASNEB wakaruhusiwa kufanya hivyo. Waziri Magoha akirejelea kauli kwamba lengo la masomo mashinani si kumaliza mtaala, bali katika kuhakikisha kwamba wanafunzi walioko nyumbani wanahusishwa moja kwa moja katika mafunzo ya maisha. Makori Ongechi, Runinga Citizen, Nairobi.